iko sawa, inaonekana ni njia nzuri sana ya kupendeza. Ukiangalia kwa haraka haraka, inaonekana ni njia ambayo imejaa mafanikio. Wakati mwingine kwenye hiyo njia unaweza ukaona watu wengine wanatajirika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona wengine wanapata maisha kwenye hiyo njia. Unaweza ukaona wengine maisha yao yanabadilika. Kama ni mtu anaweza akanenepa mwili wake kwa hiyo njia. Kama ni mtu anaweza akaongeza biashara ikawa ni kubwa kwa hiyo njia. Mwingine anaweza akapata mpaka watoto. Kama alikuwa azai, anaweza akapata watoto akazaa. Kama alikuwa hajajenga, anaweza akajenga nyumba. Kama alikuwa hana fedha, anaweza akapata fedha kwa hiyo njia. Kwa maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa ukienda kwa haraka haraka, kama wewe sio mtu wa rohoni, unaweza ukafuata hiyo njia, lakini kule mwisho ambako wewe haujui itakuwaje, kumbe liko kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kumbe kuna msiba. Kumbe kuna kilio na kusaga meno. Kumbe ni wakati wako wa mwisho, wewe usielewe. Unapoanza unaweza ukaanza vizuri. Watu wanaweza wakakusifia. Watu wanaweza wakakupongeza. Watu wanaweza wakakutamani, wakatamani wawe kama wewe, lakini wasijue mwisho wake ukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ninaamini kabisa ya kwamba nyakati tulizo nazo, watu wengi wanatafuta maisha. Vijana wa kike na wa kiume wanatafuta maisha, wanasaka fedha, wawe na mali nyingi, wajenge majumba, wanunue magari, wawe ni watu maarufu wanaojulikana. Kwa wanahangaika tangu asubuhi mpaka jioni, wanasaka mali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini namna ya utafutaji wao, namna anavyopambana sio katika Bwana. Namna anavyotafuta fedha sio katika Kristo. Wanajikuta baada ya kupata mali wanatumbukia simoni, wanatumbukia kaburini, maisha yanakuwa ni uchungu, lakini walipata fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanahangaika na utajiri. Leo watu wanahangaika na majumba. Leo watu wanahangaika na magari. Leo watu wanahangaika na mabiashara. Wewe ni watu wakubwa wanaojulikana kwenye mitaa, wawe na majina. Wameacha kumtafuta Yesu, wanatafuta vitu vingine. Sikiliza wapendwa, sijakataza watu kuwa na fedha, sikatai watu kumiliki majumba, mimi pia ninayataka. Sijakataa watu kuwa na magari, hapana. Tuwe nayo magari ni sawa, biashara tuwe nazo, tuuze sana, lakini kama hatuna Mungu ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kazi bure wapendwa. Kama una fedha lakini hauna Yesu, wewe ni kazi bure. Leo watu wanahangaika mpaka kwa waganga wa kienyeji wapate mali na majumba, wanaua watu wao, wanaua watoto wao wapate fedha nyingi sana. Wao wanaogopa kwenye mitaa yao, hicho anachokifanya. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini hizo njia ni mwisho wa mauti. Hawa watu mwisho wa siku wanaacha msiba, wanaacha watoto wanalia, wanaacha ndugu wanalia. Wanafuata njia sio yenyewe, ikaonekana ni njia bora, njia inayoleta heshima. Sikiliza nikwambie wapendwa, inaonekana iko sawa hiyo njia, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Watu wanaweza wakasafiri wakaenda Kigoma ili wapate mazindiko ya nyumba zao, wapate mazindiko ya biashara zao, ili mambo yaende sawa sawa, waheshimiwe na watu kwenye mitaa. Nataka nikwambie mpendwa, haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haitakusaidia.
haitakusaidia. Ni bora usiwe na chochote ukawa na Mungu. Nataka nikwambie, ukimpata Yesu umepata vyote. Amen. Ukimpata Yesu umepata fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpata Yesu umepata heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukimpata Yesu umepata utajiri. Bwana Yesu yuko juu ya yote, yuko juu ya wakanga, yuko